keke, ebuva mask, na ukienda shule, usitue yo mask, na usipatie mtu mask yako, na usijaribu kukubali mtu akupatie mask yake pia. Keke, ebu kuja hapa. Izi mask zote zimetoka hapi? Mam, niliona nichukue hizo masks ndio tuzitumie siku kadhaa. At least to save on expenses in the future. Ai, keke, mask mtu afai kushare na mtu. Kwanza hizi umechukua hata labda ni wao wako na hii corona na umetuletea kwa nyumba. Kwanza hata mask ufai kutoa. Ama ukubali shikwe shikwe na watu, drivo ndio corona ina spread. Unafaa pia usanitize na umaintain distance na watu. Kwanza hata juu ya hiyo, toa hizi mask hapa na uende unawe mkono sai.